Karibu sana katika kipindi chetu cha Afya Mtaani. Leo niko mtaani, maeneo ya Buguni Malapa. Nimekuja kuzungumza na jamii wanaofahamu vipi ugonjwa wa typhoid. Je, wanazifahamu dalili za ugonjwa wa typhoid? Na pia wanajua namna gani sahihi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa typhoid? Twende mtaani tukasikie majibu yao. Wenzetu. Habari ya saizi kaka? Sawa, mambo vipi? Safi kabisa. Niambie. Unaofahamu vipi ugonjwa wa typhoid? Ugonjwa wa typhoid na ufahamu kwa homa. Kwanza ni homa. Unapata homa kali. Ugonjwa wa typhoid mimi kuufahamu bado sijaufahamu. Ugonjwa wa typhoid mimi naufahamu kwa Kiswahili, ugonjwa wa homa za matumbo. Ni ugonjwa ambao sio mzuri sana. Unasumbua. Unatesa. Of course ukipata typhoid viungo vinakuwa vimechoka. Unaamka viungo vimechoka. Homa zile, tumbo nini hivyo yani. Kwa hiyo sio ugonjwa mzuri. Ugonjwa wa typhoid na unaofahamu mimi ni ugonjwa ambao unatesa sana. Ugonjwa ambao unasumbua sana. Ugonjwa wa typhoid na ufahamu ni ugonjwa ambao unasababishwa na tumbo, maumivu ya tumbo. Hebu tuelezee au tuambie kwa uchache tu, unazifahamu vipi dalili za ugonjwa wa typhoid? Dalili za ugonjwa wa typhoid ndio kama hivyo ninavyokuambia, viungo vinakuwa vinachoka. Yaani vinakuwa vimechoka. Umwa tumbo. Inakuwa kama zile homa za matumbo fulani hivi. Mwingine anaweza kuwa anaumwa typhoid akaenda chooni anataka kujisaidia lakini ile haja inakuwa haitoki. Homa. Ukasema una malaria lakini ukienda kucheki unakuta sio malaria, ni typhoid. Inakuwa kama vina dalili zinaendana na malaria. Kwangu mimi ambao ni uelewa wangu ambao tunaweza kuelewa. Sasa mimi naona ni maji. Sasa kwenye maji yakiwa hayapo sawa unaweza ukapata typhoid. Mara nyingi inakuja kama malaria pia. Umeona? Mwili unachoka, unakuta uchovu mwingi, kichwa kinauma, tumbo, unakosa nguvu, unakosa hamu ya kula. Mara nyingi hata kuharisha pia. Kuhusu watu wanaumwa wananiambia tu bwana, mimi najisikia ugonjwa wa typhoid naumwa, lakini dalili zake sijazielewa bado. Tumbo linauma sana. Nauma aidha naweza kusababisha na kutapika pia. Hebu tuambie namna gani sahihi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa typhoid? Ni kuwa makini tu kwa mazingira, yani kama maji kuchemsha, kuepuka kula makachumbari, kunawa mikono, yani kula vitu ambavyo havina moto, kwa sababu hata kula vitu ambavyo vimepoa pia unasababisha typhoid. Ili kujikinga na typhoid unatakiwa uchemshe maji. Kunywe maji safi na salama. Kama una uwezo wa kununua maji haya special, basi uchemshe maji yako. Yakipoa uyachuje. Pia matunda oshe kwa kutumia maji ya moto. Uwe msafi tu kwa kifupi. Mimi si ujui, yani ugonjwa wa typhoid yani nausikia kwa watu, lakini kufahamu bado sijaufahamu. Kuna vitu vingi vya kuweza kujikinga. Kwanza usafi moja hapo unaweza ukasababisha ukajikinga vizuri. Kingine mazingira nayo yakiwa mazuri, basi unaweza ukajikinga vizuri. Namna muhimu ya kujikinga na ugonjwa huu wa typhoid, cha kwanza tuwe na umakini hususan kwenye vyakula na maji. Maji tuchemshe, vyakula tunavyokula tupashe moto, tusile vyakula vya baishi. Kuna nyumbani huko wanapenda kula vipolo asubuhi vya wali nini mboga, lakini tule vikiwa vya moto. Unaweza kusababisha njia moja hapo muhimu ya kuokoa ugonjwa huu wa typhoid, hususan na maji tunayokunywa. Wengi ujue wanakunywa maji wanachota bombani, hawaende kuchemsha. Hayo sio salama. Huwezi jua huko maji yanakotoka siku zote kwenye matenki huko yanakaa mpaka yanatufikia sisi, hayako salama asilimia zote. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuchemsha maji, tunywe maji salama. Itakuwa njia moja hapo sana kubwa ya kujikinga na ugonjwa wa typhoid. Tumetoka kuzungumza na jamii, wametoa maelezo yao namna gani jinsi wanavyofahamu ugonjwa huu wa typhoid. Nadhani sasa ni wakati sahihi kabisa wa kwenda kwenye kituo chetu cha afya Royal Polyclinic kwenda kuzungumza na daktari wetu atupe maelezo
ya kina yenye usahihi kabisa kuhusiana na ugonjwa huo wa typhoid. Naitwa Chinonso. Twende kuongea na daktari wetu. Typhoid ni ugonjwa ambao kitaalamu husababishwa na bakteria ambayo hujulikana kama Salmonella typhi. Bakteria huyu mara nyingi hushambulia katika mfumo wa chakula, hasa katika maeneo ya tumbo, na hupata uwezo wa kuingia katika mfumo wa chakula kupitia chakula au maji yasiyo safi na salama. Kwa hiyo watu wengi ambao hutumia maji na chakula ambacho hakina usalama wapo katika hatari kubwa ya kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa typhoid. Nini dalili za typhoid? Dalili za typhoid ni kama zifuatazo: maumivu ya tumbo ya mara kwa mara, kuwa na kichefuchefu au kutapika, mgonjwa atakosa hamu ya kula, na wakati mwingine unaweza ukapata choo cha majimaji au kwa lugha nyepesi tunasema kuharisha, au unaweza ukapata shida katika kupata choo. Lakini pia utakuwa una homa ya muda mrefu na ya mara kwa mara, na wakati mwingine hasa mwili uchoka na kuishiwa nguvu. Ukiona dalili hizo, basi tambua tayari umepata maambukizi ya ugonjwa wa typhoid. Unaweza ukazuia au ukajikinga kupata maradhi ya typhoid kama utafanya yafuatayo. Cha kwanza, hakikisha kabla hujala chakula chako mikono yako ipo katika hali ya usalama. Yaani hakikisha unanawa mikono vizuri kwa maji tiririka na sabuni kabla ya kuanza kupata mlo. Lakini pia hakikisha unapata mlo ulio safi, yaani uliofunikwa, at least ambao una joto la kuzuia bakteria kuzaliana. Lakini pia hakikisha maji yako unayotumia kunywa ni maji safi na salama, hasa yaliyochemshwa. Unapokula matunda, hakikisha pia unayaosha katika hali ya usafi na katika hali ya udhibiti, ili kuzuia takataka pamoja na bakteria usiweze kuwaingiza katika mfumo wa chakula. Lakini pia punguza tabia ya kula vitu ovyo visivyo salama, hasa katika mazingira ya barabara ambapo vumbi na takataka zinaweza kuvifikia kwa ukaribu. Ugonjwa wa typhoid unatibika na kuzuilika. Tiba ipo kama utafuata kwa usahihi kabisa maelekezo pamoja na majibu ya vipimo kutoka katika vituo vya afya. Wahi kufika kituo cha afya mara unapojigundua una dalili za typhoid. Unaweza ukafika katika kituo chetu cha Royal Polyclinic kilichopo Ilala Mgongoni ili kupata maelekezo zaidi ya daktari pamoja na tiba. Hakikisha unamaliza tiba kwa ajili ya ubora wa afya yako. Nadhani tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na ugonjwa huu wa typhoid. Mwisho wa kipindi cha leo ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye channel yetu ya Royal Polyclinic. Naitwa Chinonso. See you next time. Bye bye.